Biashara ya nguo za mitumba ina changamoto zake. Na haijalishi kama unauza mitumba kwa ajili ya watoto, wanawake na kadhalika, changamoto zinafanana. Jambo la kwanza la msingi ni kuwa jitahidi kuona kama kuna fursa ya kufanya biashara ya mitumba. Sasa ukishajiridhisha kuwa kweli umeona mahali kuna fursa ya kufanya biashara ya mitumba, sasa ndio inabidi ujipange kuanzisha biashara ya mitumba. Sasa kwenye video hii nitaeleza mambo muhimu 15 ya kutafakari wakati unaanzisha biashara ya mitumba. Sasa kama unataka kuanzisha biashara ya nguo za mitumba, kuna mambo kama 15 hivi inabidi utafakari. Hayo mambo ni kama ifuatavyo. Kwanza, uchaguzi wa jinsia. Inabidi ufanye uamuzi kama utauza nguo kwa ajili ya wanawake, wanaume au watoto au mchanganyiko. Huo ni uamuzi wa kwanza ambao itabidi ufanye. Namba mbili ni uchaguzi aina ya wateja ambao unataka kuwahudumia. Sasa hapa utaangalia kama unataka kuhudumia wateja wa kipato cha chini, wateja wa kipato cha kati, kipato cha juu, au mkusanyiko wa wateja wote tu, unaweza kaamua kufanya hivyo. Na ya tatu ni uchaguzi wa aina ya nguo za mitumba ambazo unataka kuuza. Unaweza ukaamua kuuza jinsi, unaweza ukaamua kuuza labda viatu, unaamua kuuza nguo za wakina mama, nguo za watoto na kadhalika. Huo ni uamuzi ambao itabidi ufanye wa aina ya nguo za mitumba ambao unataka kuuza. Nne ni kutafakari eneo ambalo unataka kufanya biashara ya mitumba. Inabidi uchague eneo ambapo unadhani unaweza ukapata wateja wa kutosha kwa ajili ya biashara ya mitumba. Na tano ni uchaguzi wa aina nguo ambazo nafikiri zina mvuto. Sasa hapa kama ilivyokuwa kwenye ile iliyotangulia, ni kuangalia tu ni nguo gani unafikiri zina mvuto kwa wateja. Kwa hiyo hapo hapo tunarudi kwenye kuangalia kama je, wateja wanapenda sana jinsi, au wateja wanapenda kaptura, au wanapenda nguo za ndani za kina mama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi ufanye uchaguzi wa aina nguo za mitumba ambazo wateja zinawavutia zaidi. Sita ni upangaji wa nguo za mitumba. Ni lazima uwe makini sana kwenye kupanga. Kama una kaduka kwa kako, basi panga vizuri zile nguo ili mtu akipita kwa nje aweze kuvutika. Lakini kama ni wa barazani, basi chukua kameza kako, panga vizuri. Ni swala la kupanga nguo zionekane nadhifu ili kuvutia wateja. Saba ni swala la upangaji wa bei. Panga bei ambazo zitavutia wateja. Usije ukapanga bei kubwa mno wateja wakakukimbia, maana unajua tena bei za mitumba. Lakini pia usipange za chini sana kiasi ya kuwa ukajikuta unafanya biashara kwa hasara. Namba nane ni swala la vifungashio. Jaribu kuwa na vifungashio vizuri. Unapomuuzia mtu mtumba, mfungashie, mweke kwenye kifungashio kizuri. Hii inakuwa na mvuto na inawafanya watu wanahamasika kutaka kuja kununua vifaa vya kununua nguo za mitumba kutoka kwako. Tisa ni lazima utafakari mahali ambapo utanunua mitumba. Ni vizuri ununue mitumba kutoka kwa wale wauzaji wa jumla, na hasa wale ambao ni wakubwa, ili uweze kupata nguo nzuri za mitumba na pia kwa bei nafuu. Na namba kumi, iwapo utaamua kuuza nguo zako za mitumba kwa kupitia kwenye duka, yani dukani, basi ni vizuri uhakikishe kuwa unanunua vifaa vizuri ambavyo vitakuwa pale dukani, kama makabati na viti na vitu kama hivyo ambavyo vinahitajika kukaa pale dukani.
Na namba 11 ni swala la bajeti. Unajua kila biashara, hata kama ni ya mitumba, lazima iwe na bajeti. Kwa hiyo weka utaratibu wa kutengeneza bajeti ya biashara yako ya mitumba. Namba 12 ni swala la mtaji. Fahamu kwanza wapi utapata mtaji kwa ajili ya biashara yako ya mtumba. Lakini pia jaribu kufanya makisio ili uweze kufahamu ni kiasi gani cha mtaji kinahitajika kwa ajili ya biashara ya mitumba. Namba 13 ni kutunza hesabu. Hata pamoja na kuwa biashara ya mitumba watu wanaidharau, lakini lazima uweke hesabu. Weka hesabu za kuweza kujua mauzo yako ni kiasi gani, lakini matumizi yako ni kiasi gani, na mwisho wa siku uweze kufahamu kama unapata faida au unapata hasara. Na namba 14 ni swala la wafanyakazi. Iwapo utaamua kuuza mitumba kwa kutumia duka, sasa kwenye duka kutakuwa na wafanyakazi. Kwa hiyo hakikisha unapata wafanyakazi ambao ni waaminifu, lakini pia wana uzoefu wa kuuza biashara ya nguo. Mwisho namba 15 ni swala la matangazo. Usifanye biashara bila kuitangaza. Pamoja na kuwa ni ya mitumba, kama una duka au una sehemu unapofanyia biashara, tangaza. Unaweza kuweka mabango, unaweza kutangaza kwenye mitandao ya jamii, na hata unaweza kutangaza kwenye vyombo kama redio na hata televisheni, inategemea na ukubwa wa biashara yako. Kwa hiyo ukitangaza ndio unasababisha wateja wanafahamu kama upo, na inasaidia kuongeza mauzo ya biashara yako. Tumefika mwisho wa video yetu inayohusu jinsi ya kuanzisha biashara ya mitumba. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.